Taifa Langu. Naam, habari za wakati huu mtazamaji, na nikukaribisha sana katika kipindi cha Taifa Langu. Utakumbuka wiki iliyopita tulizungumza kuhusiana na nishati mbadala ambao tulirusha kipindi engineer tukiwa naye kutoka Dar es Salaam, na mimi nilikuwa mkoani Dodoma. Nasema asante sana kwa wakazi wa Dodoma. Uliweza kuzungumzia vizuri sana kuhusiana na nishati jua, wanaelewaje, nafanyaje kazi, na vitu vingi kwa kweli vilizungumza kutoka Dodoma. Nasema asante sana kwa watu wa Dodoma. Na leo tuko hapa kama kawaida Dar es Salaam. Niko na engineer, kama ambavyo nilikwambia tutakuletea masomo haya kuhusiana na masuala ya umeme kama ambavyo amekuwa akifundisha. Na leo nataka kuzungumzia kuhusiana na radi. Unaweza kuona radi na usielewe inatokeaje. Inatokea maeneo gani? Nini kinasababisha radi? Radi inasafirishwa kwenye vitu gani? Madhara yake kwa binadamu, kwa miundombinu yako kwa kiasi gani? Unaweza kuwa unafahamu radi inapiga sana vijijini, ina madhara makubwa kuliko mijini. Yote haya mtazamaji utayaona hapa kwenye kipindi hiki cha Taifa Langu. Mimi naitwa Donald Mtani, nyuma ya kamera ni Vincent Mputa. Asante sana, asante, na nikukaribisha kwenye kipindi. Mgeni wangu atakuwa ni engineer Wagda Esther, akizungumzia vizuri sana kuhusiana na radi kwa upande wa vijijini, lakini pia kwa upande wa mijini anaweza akatusaidia vizuri sana. Mtazamaji nikukaribishe uyasikie mengi kutoka hapa kwenye Taifa Langu. Kipindi ni kile kile. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube kwa jina hilo hilo la Taifa Langu. Ukiangalia unaweza ukafollow kwenye Twitter, ukaomba urafiki kwenye Facebook, ukaangalia yale yote ambayo tunakuwa tunakuletea hapa tukiwa na engineer Wagda Esther. Karibu sana kwenye kipindi. Taifa Langu. Engineer, karibu sana kwenye kipindi. Asante. Ndio. Na nisema asante kwanza, wiki iliyopita tulizungumza mimi nikiwa Dodoma na ukawasilisha masomo mazuri sana kutoka hapa Dar es Salaam. Kwanza hongera sana kwa hilo. Sio kazi dogo. Nashukuru. Uliongea na wadau wa Dodoma vizuri. Ndiyo. Na ukawatuwasilisha vizuri sana kule. Ndiyo. Tunashukuru. Tulipata maoni mengi kutoka Dodoma na mikoa mbalimbali. Wengi sana wameuliza, wengine tumewajibu, wengine tunaendelea kuwajibu. Na tumemfahamisha mtazamaji leo tunazungumza kuhusiana na radi. Kama ambavyo somo umeliandaa vizuri, inaweza kuwasaidia Watanzania sana. Na tuanzie hapa, labda mtu anavyosikia kuhusiana na radi, moja kwa moja nini ambacho anakipata kwenye akili yake? Anaona radi ni ule mwanga, radi ni nini? Tusaidie kwenye maana halisi. Okay. Radi ni umeme, ila ni umeme katika kiwango kikubwa mno. Yeah. Hapa mbele tutaona ni kwa nini radi inatokea, lakini kimsingi radi ni umeme ambao unasababishwa na mawingu mazito yanapogongana. Na haya mawingu kwa kawaida upande wa juu unakuwa na chaji chanya na upande wa chini una chaji hasi. Sasa kuna wakati mawingu yanakosa utulivu. Haya mawingu sasa kutokana na joto la kutoka ardhini na unyevunyevu pia wa ardhini, huo msuguano wake ndo yanagongana, yanatokeza umeme mkubwa sana ambao ni wa kiasi kikubwa, ambao kinasababisha mwanga mkubwa, ngurumo kubwa sana na pia umeme. Na mtazamaji, nadhani umesikia maana halisi ya radi. Kuna vitu vingi ambavyo injini atatusaidia. Kuna ngurumo, kuna mgongano, kuna mwanga. Nini ambacho kinaleta madhara kwa mwananchi huko? Nasikia mtu kapigwa radi amefariki. Ni mwanga, ni ngurumo, ni kivyote vyote atatufahamisha hapa. Umesikia anazungumza ni umeme mkubwa. Nani ameconnect huko umeme juu? Yote haya mtazamaji utasikia hapa, na ndio maana tunakusaidia. Na injini atuweza ukamsaidia mtazamaji pia kwamba inatokea wakati gani? Radi, mtu anasikia ngurumo, wakati upi ni sahihi ambao tunasikia radi? Si ngurumo, si nini? Mtazamaji, mimi na wewe tutaelewa leo. Yale mawingu yakivurugana na wakati huo kuna unyevunyevu, ute unyevunyevu ambao unatokea kipindi cha mvua, na mara nyingi ndio kipindi hicho radi inatokea. Yale mawingu mazito yakigongana yanazalisha umeme mkubwa sana, ambao kutokana na kugongana kule tunaona mwanga, tunapata umeme pia ngurumo. Ndio ukubwa wa umeme ambao umehusishwa kwenye radi na umeme ambao tunatumia huko kawaida ni kubwa kwa kiasi gani? Tafiti nyingi zinaonyesha umeme unaozaliwa ni zaidi ya bilioni moja. Huku nyumbani tunaongea umeme wa single phase, njia moja ni 230, njia tatu ni 400. Lakini sasa hapa tunaona radi inazalisha umeme zaidi ya bilioni moja. Na kawaida unaweza ukajiuliza umeme huu unatufikiaje? Kwa sababu hewa tunazoea, hewa ni kipitisho kibaya cha umeme. Yaani sio kipitisho kizuri. Sasa lakini sio kipitisho kizuri kwa kiwango fulani. Ile bilioni moja voltage ikishazalishwa kule juu, hewa sasa inakuwa ni ya kawaida, inasafirisha kama waya wa kawaida wote. Ndio maana basi umeme unatoka kule juu unatufikia sisi. Mtazamaji, umesikia kila ambacho engineer anakufahamisha kwamba huku nyumbani, ama matumizi ya kawaida tunatumia volti
230 mpaka 400 ndio tunazotumia, lakini umesikia kwamba kule umeme ambao unazaliwa kutoka kwenye radi kule juu unakwenda mpaka bilioni kama ambavyo engineer amefahamisha hapa. Lakini tunataka tufahamu engineer kwamba kitu gani kinapitisha radi mpaka na inafanya madhara huko chini wakati athari zimetokea juu. Kama radi nilivyosema ni umeme kama umeme mwingine, ukishazalishwa pale huo umeme wa volti bilioni 1. Ukishazaliwa tu unatafuta namna sahihi ya kukamilisha saketi yake ikiungana na ardhi. Sasa basi unapita sehemu yoyote ambayo ni rahisi. Kama kawaida umeme ukikutana na sehemu unapita sehemu rahisi ili iweze kumaliza saketi yake. Inaweza ikapita kwenye miti mikubwa mirefu na maanisha binadamu, kitu chochote ambacho kiko karibu kwenye maeneo yale ili ule umeme uweze kufikia ardhi na kumaliza saketi yake. Kuna watu wamekuwa wakisikia kwamba ukiwa mtu mrefu, ukiwa kitu kirefu, yani wanaongea hivyo lakini undani wake kitaalamu hawafahamu kwamba mtu ukiwa ni mrefu unapigwa radi. Sasa mara nyingi watu wamekuwa na hizo, hebu tuweke vizuri hapa kwamba radi inampiga nani, radi inadhuru watu gani kwenye ngazi ya dunia. Sasa basi huo umeme unavotoka huko juu unachukua muda mfupi sana kwanza kutufikia huko chini. Ina maana kwenye maeneo yale ambayo utakuwa umeshukia, ile eneo ambalo ni rahisi kupita. Umeme kawaida hautaki vikinza. Yaani ukifika sehemu ambayo ni rahisi unatafuta sehemu rahisi. Kwa mfano, kuna minara ya simu. Hiyo yote ni chuma. Kuna miti mirefu. Sasa kwenye eneo fulani kikosekana kitu chochote ambacho ni kirefu, inawezekana binadamu ambao uko kwenye eneo lile wewe ndio mrefu kuliko kila kitu na ndio kisafirisho kizuri. Masomo yaliyopita tumeona kwamba binadamu ni kisafirisho kizuri kwa sababu mwili wake una asilimia kubwa ya maji. Na maji pia ni kisafisha kizuri cha umeme. Kwa hiyo basi katika maeneo fulani ambayo wewe ndio mrefu kuliko kila kitu, hata kama ni mfupi katika jamii ya kawaida, lakini inawezekana eneo lile wewe ndio mrefu kuliko kila kitu. Basi ile radi inakupita wewe. Alafu sasa kwa mfano kama wewe inawezekana ni mfupi pia, umekaa chini ya mti. Ule radi lazima itapiga kwenye ule mti. Yenyewe sio kwamba inakutafuta wewe. Yenyewe ilikuwa inatafuta namna ya kujiunganisha na ardhi. Matokeo yake na huko chini ya mti na wewe unakumbwa na ile njia yake. Mifumo ya umeme ambayo tunakuwa tunaziko kwenye nyumba yetu zimehusishwa kwa namna moja ama nyingine kuweza kukinzana ama kuzuia radi? Hapana, hii mifumo ya kawaida ya nyumbani haijatengenezewa mazingira hayo. Isipokuwa kuna mfumo spesheli ambao unakuwa umetengenezwa maalum kwa ajili ya kukamata radi endapo itakuja kuangukia kwenye maeneo hayo. Huu mfumo unaitwa kwa Kiingereza unaitwa lightning protection. Huu mfumo ni special, ni tofauti kabisa na mfumo wa umeme wa ndani. Tazamaji, tutarejea hapo na engineer Warda azungumzie mambo ya mifumo, namna gani unaweza ukalinda, namna gani unaweza ikatusaidia kuangalia kwenye nyumba yako uweze kufanya nini. Tunachojadili hapa leo ni kuhusiana na radi. Umekuwa ukisikia mtazamaji, radi imehusishwa pia na umeme, umeweza ukasikia hapa. Na engineer hapo unaona amejaribu kutueleza vitu vizuri sana kuhusiana na radi, namna gani, maana yake, inapiga maeneo gani, inafuata vile visafirishi vya radi ni vitu gani, na atatueleza kwamba namna gani tunaweza kujiepusha na hiyo. Kipindi ni Taifa Langu, tutarejea baada ya muda mfupi. Taifa Langu, Taifa Langu. Mzamaji, asante kwa kuendelea kwa nasi. Kipindi ni Taifa Langu, na kama kwanza tunajiunga nasi, tunazungumza kuhusiana na radi, unaweza kujikinga vipi. Niko na engineer Warda Esther. Engineer, tusaidie, tumezungumza hayo, lakini madhara yapi yanatokana na radi ukilinganisha na umeme tunaoutumia huwa kawaida? Huwezi kulinganisha katika hali ya kawaida. Kwa hiyo basi ikikupiga kama binadamu hamna miujiza ya kupona, na hata ukipona labda imekugusa tu, labda ulikuwa mbali kidogo. Pia kama miti, majengo marefu, minara ya simu imekuwa ikiharibu kabisa miundombinu. Yeah, madhara yake ni makubwa sana kwa binadamu na miundombinu yake pia. Ndio. Uligusia swala la mfumo. Na mimi nikataka kufahamu sasa hapa, na mtazamaji pia anaweza akataka kufahamu, ili kwamba kuna mfumo wowote ambao tunaweza kuutumia ili kuzuia radi? Mfumo upo ambao umezoeleka, tunauita mfumo huu lightning protection. Huu mfumo ni wa kawaida sana tu, una vitu vichache, ambapo kuna kifimbo ya shaba ambayo tunaita air termination network katika lugha ya kitaalamu. Hii fimbo ya shaba kama unavyoona kwenye picha pale inakuwa imewekwa juu ya nyumba. Hii inaweza ikawekwa kwenye nyumba ndogo au nyumba kubwa tu kama magorofa. Tukitoka hapo basi kuna kitu kinaunga kutoka kwenye ile fimbo ya shaba kwenda ardhini. Hii mifumo inakuwa tayari imedesigniwa, imesanifiwa. Hivi vitu tunavinunua tayari madukani.
inakuwa imesanifiwa na hii imekadiriwa kupitisha ule umeme wote wa radi. Kiasi kwamba kama una mfumo huu nyumbani kwako, radi ikija inapita mle badala ya kupita sehemu nyingine. Tukitoka kwenye fimbo ya shaba, kuna waya ambao unashuka chini. Chini pia tunakutana na fimbo ya shaba nyingine ambayo tunaita earth rod. Hii hapa sasa mfumo huu tunaanzia tunaunga juu kwenye air termination network, tunaunga kwenye earth wire ambao unaunga tunaita earth bar. Mwisho wa siku inaunga kwenye earth rod, hii inaunga ardhini. Kwa hiyo itakuwa tumeshaipa njia moja kwa moja. Radi inafufika kwenye mazingira kama hayo moja kwa moja. Inaingia pale kwenye fimbo ambayo imefungwa juu ya nyumba kwenye waya. Tayari inakuwa ardhini, umeme unapotelea huko bila kuleta madhara yoyote kwa watu na mali zao. Gharama zake ni kubwa kiasi gani kwa mwananchi wa kawaida anaweza kazimudu hiyo kuweka hiyo mifumo ya kuzuia radi? Gharama yake ni ya kawaida sana. Gharama yake ni ndogo na inawezekana isilinganishwe na namna ya kuweka mifumo ya umeme huko ndani kwako. Inawezekana ukaimili labda milioni 3 4 za kuweka mifumo ya umeme. Lakini gharama ya hii namna ya kuzuia madhara ya radi ni ndogo sana. Na pia kizuri zaidi sasa inafanyika kwenye majengo madogo na makubwa. Kizuri zaidi sasa kuna mifumo ambayo inawekwa kirahisi tu kwenye nyumba ambayo tayari ishaisha kwa kufunga ile air termination network ambayo ni chuma, fimbo ya shaba, ule waya unafungwa moja kwa moja kwenye ukuta. Kuna clamp fulani za kuifungia ili iweze kuwa salama. Moja kwa moja unaenda kwenye earth rod ambayo tunafunga ule waya. Na kwa hiyo hata nyumba yako imejengwa miaka 10, 20, hiki kitu kinawekwa popote. Yeah. Na mtazamaji unaweza ukaangalia kwamba alichokishauri engineer, kumbe hata kwenye nyumba yako, kwenye jengo lako, unaweza ukafanya hii, ukaweka huu mfumo maalum wa kuzuia radi ukakusaidia wewe kuweza kujikinga ama kuepusha familia, kuepusha miundo mbinu ya kwako isije kasababisha siku moja ukaingia hasara kubwa ya kujenga jengo kama hili. Tulikuwa tukisikia vyombo vya habari vinaripoti kwamba radi inafanya madhara makubwa sana kwenye maeneo ya vijijini tofauti na maeneo ya mijini. Tatizo linakuwa ni nini? Kwa maeneo ya mijini utakuta nyumba nyingi zinajengwa kwa utaalamu. Kama consultant, kwa mfano kama mimi, wakati unavosanifu miundombinu yako ya umeme, kawaida huwa tunaweka kwamba huo mfumo uwepo kwa majengo makubwa kama BOT, Millennium Towers, TCRA, yote yale majengo ukija kuangalia tayari yana hiyo mifumo. Kwa hiyo basi kwa maeneo ya mjini kuna kitu tunaita zone of protection. Ukipiga hapa, tunarudi kwenye hesabu kidogo. Ukisimama juu ya jengo pale juu kwenye hiyo fimbo ya shaba, ukiweka kipima pembe, ukipima engo ya 60 kwenda chini, zile nyumba zote ambazo ziko maeneo yale zote zinakuwa zinalindwa. Hapa tutarudi kwenye hesabu kidogo. Kwa mfano watu ambao labda tuko TCRA wote wa eneo kubwa la Sinza, inawezekana wote wamelindwa bila kutambua. Na wakati huo ndani mle Sinza kuna minara ya simu. Kwa hiyo unajikuta moja kwa moja umelindwa. Tukirudi vijijini sasa, kama Bukoba, kijijini kwetu sisi, amna mnara wa simu, amna nyumba ndefu hata moja. Kitu kirefu zaidi mle ni miti. Utakuta mikalitusi na miti mingine mirefu mirefu. Kwa hiyo basi radi ikitokea, haina kitu chochote cha kuizuia. Inakuwa moja kwa moja inapiga vitu kama miundombinu na watu, tayari inaleta madhara. Tunazungumzia hapa, tumezungumzia madhara tumeyaona, na tuweze kufanyaje sasa kujiepusha na radi? Wananchi wana elimu ya kutosha kuhusiana na kujikinga ama kufanya chochote? Sidhani kama wananchi wengi wana elimu ya kutosha. Hii itabaki kwa wataalamu labda, na tunaambiwa wataalamu ni wachache. Kama maengineer, hasa maengineer wa umeme, sidhani kama kwa ratio ya Tanzania ya milioni zaidi ya 50, maengineer wale ambao labda ni zaidi kitu kidogo 10,000 kama wanatosha kutosheleza kutoa elimu kiasi hicho, na sijui kama imefika vizuri kwa jamii. Ndio maana tunaanza vipindi kama hivi angalau kuanza kidogo kuipenyeza elimu. Na umesikia mtazamaji, na bado mimi niko na engineer. Hoja kubwa ni wewe upate kitu ambacho kinaweza kukusaidia. Leo tukizungumza radi, na engineer tusaidie hapa kwamba tahadhari ambazo mwananchi anaweza kachukua ili yeye mwenyewe anaweza kujilinda na radi ama kuweka mifumo kwenye nyumba yake ambayo inaweza kumsaidia kujiepusha na madhara ambayo inaweza kutokana na radi. Tusaidie kwa sababu leo tuna engineer hapa, mtazamaji tumbane huyu atusaidie kwenye hili. Hapa tutaanza ni namna gani ya wewe mwenyewe binafsi kujilinda. Kwa sababu hata ukiweka mfumo, ule mfumo hautakuwa unatembea nao. Mfumo labda umeweka nyumbani, wewe uko barabarani. Kwa hiyo tutaanza na mtu mwenyewe au tutaanza na mfumo, kwamba ni mfumo upi uweke ili uweze kukulinda. Na pia
jinsi gani wewe mwenyewe katika mazingira yako uweze kuwa na tahadhari kubwa hasa kipindi cha mvua. Na ukiona pia ngurumo na mwanga unapita pita kila mara unaashiria kwamba radi iko karibu. Sasa basi ni mfumo upi sasa wa kuwekwa? Mfumo kama nilivyokuwa nimeelezea pale mwanzoni, kama picha inavyoonyeshwa pale kwamba tuna waya, tuna fimbo ya shaba ambayo iko juu, tuna waya, tuna ethrod basi na mtaalamu sahihi wa kukufungia pale. Alafu ule mfumo unawekwa kwenye nyumba yoyote. Kwa hiyo kama mtu hajaweka huu mfumo na labda elimu hii imemfikia, anaweza akatafuta kwa hizo namba kwa ushauri zaidi na namna gani ya kufanya ili kusudi tuweke mazingira bora kwake yeye kwa kipindi cha hicho ambacho ni cha msimu wa mvua. Umbali ni mrefu na tumeona radi inahusishwa na vitu virefu, anatembea mwenyewe barabarani. Ulizo kuombea chochote wa mjini kama tulivyosema kwamba kuna vitu virefu ambavyo tayari vimeshawekewa kinga, tayari vinakusaidia bila kujua. Vijijini sasa inawezekana unatembea umbali mrefu kama sisi ambao tumezoea kuchota maji kule vijijini na kuchanja kuni, na eneo lile ulilopo ni la wazi ambako sasa wewe ndio mrefu zaidi kuliko kitu chochote kwenye eneo la mazingira. Ni muhimu sana kuwa makini. Ukiona mvua zinaanza kunyesha, usiende shambani kwenda kuangalia hapa na pakoje. Ni bora upumzike sehemu lakini sio chini ya mti. Kwa sababu ule mti bado utakuongezea urefu na madhara makubwa. Ina maana ile eneo kiwepo wewe ndio mrefu zaidi. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa unapokea ile radi. Na tayari utapokea ule mmeme mkubwa unaweza kukusababishia mauti. Sehemu ambayo haina jengo refu, wananchi wanaweza wakachangishana wenyewe, sio lazima, lakini wanaweza wakachangishana wenyewe kwa mapenzi mema wakaweka kitu kirefu ambacho kinaweza kikawasaidia. Nimekuwa pia nikiwazia sana. Kwa sababu kwa maeneo kama ya vijijini, nikitembea sana vijijini kwetu unaweza kukuta wanachangishana, wanajenga shule, wanajenga dispensary na kujenga mnara wa kuweka hiki kitu ambacho ni cha kukamata radi. Gharama yake sio kubwa sana. Wakielimishwa vizuri na wakajipanga wanaweza wakachanga, kwa sababu mnara mmoja wa mita kama 150 utalinda eneo la zaidi ya mita 200. Kwa hiyo basi na maana kijiji kinaweza kikaa na minara mitatu minne, tayari wote mmeshajilinda na radi. Na mara nyingi watu wengi wanalima maeneo yale yale. Kwa hiyo kama uko shamba tayari kuna mnara, ni rahisi sana kufika nyumbani au kutoka sehemu moja kwenda nyingine bila madhara ya radi. Pia na tahadhari nyingine kama binadamu ambaye huenda sasa uko ndani ya nyumba au uko nje, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuchukua. Kwa sababu leo umeipata leo hii elimu, inawezekana huo mfumo hauna na bado ulikuwa hujajipanga kuweka. Wakati unajipanga, je, uchukue tahadhari zipi? Kwanza kabisa kuna tahadhari ya wewe binafsi. Kama vile kwa mfano kama kuna watu wanaopenda kuogelea kwenye mabwawa, kwenye swimming pools na kila kitu cha mfano kama huo, ondoka kwenye maji pale unapoona dalili za mvua. Kwa sababu radi inatafuta sana maji, inaweza ikakufuata. Pia kuna wakati hasa hii itawahusu sana watu wa vijijini. Watu wa mjini eneo kubwa limelindwa. Tunaambiwa pia tusishike miavuli. Kwa sababu mwavuli una kitu cha ncha kali ambacho ni chuma. Ni rahisi sana radi kupita. Lakini sio kwamba watu wa mjini msiache kutumia miavuli. Muwe makini tu kwamba niko eneo gani. Ni tahadhari. Nimewekwa sehemu gani. Pia tunaambiwa kwamba tuzime umeme. Kwa sababu ule miundombinu ya umeme haijahusishwa sana na nani na mfumo wa kukamata radi. Kwa hiyo ile radi itashawishika kuingia ndani. Kwa sababu sasa hivi umeme umesambaa. Kuna umeme wa vijijini umesambaa karibia kila kona. Na tunaambiwa kwamba nyumba yoyote, haijalishi nyumba ya makuti, nyumba ya bati, zote zitawekwa umeme. Lakini hizo nyumba pia hazina miundombinu ya kukamata radi. Inakuwaje? Kwa hiyo kuanzia leo kama unasikiliza hiki kipindi, bora uzime. Ukiona tu mvua zinaanza kunyesha, pia usitumie simu ili pia kujiweka kwenye mazingira sahihi na usipate haya madhara ya radi. Mtazamaji, umesikia ushauri mzuri sana. Taifa letu kikumbuka kipindi ni taifa langu na nchi yetu Tanzania. Inafanya mipango mizuri sana ya kuisha vijiji vyetu vyote vinakuwa na umeme kwa mpango wa umeme wa REA. Mheshimiwa Waziri alizungumza pia kwamba kila nyumba lazima iwekewe umeme. Haijarishi ikiwa na mfumo gani ambao imejengwa nao, umeme lazima uwake. Na sisi tumeamua kufanya program maalum mtazamaji kupitia mhandisi mshauri engineer Warda Esther. Anazungumza vitu vingi sana. Kazungumza kuhusiana na umeme, nishati umeme mbadala unatumika sana kwenye maeneo ya vijijini sana. Lakini pia leo tunazungumzia kuhusiana unaweza kaje ukajikinga na radi. Umesikia radi maana yake, inapitishwa kwenye nini, madhara yake. Na ametoa ushauri mzuri sana kwamba kama haujaweka kifaa hiki maalum, mfumo special kuzuia radi, zima umeme. Una umeme wa REA ni jambo zuri sana, lakini zima umeme ule ili ukae kwenye sehemu ambayo ni salama. Lengo la kuleta masomo maalum haya kumtafuta mhandisi mshauri ni kujaribu kusaidiana kwenye masuala ya upatikanaji wa elimu, na hasa kwa mwezi mzima tumejikita kukuletea elimu hii ya umeme. Tumemsumbua sana engineer. Mimi kwa kweli namtaka radhi kila siku kwa sababu anapigiwa simu
sana na watu. Ni jambo la heri kwa sababu inaonesha namna gani ambavyo somo hili linawasaidia Watanzania wenzetu. Lengo likiwa moja tu, kuhakikisha tunasaidianaje kwenye elimu. Tusimwachie mtu tukaendelea kulalamika kuhusiana na hiki. Na ndio maana injinia amekuwa akija kufundisha makongamano. Amefanya makongamano mengi sana. Dar es Salaam hapa amefanya wiki iliyoisha. Na sasa hivi kuna kongamano kubwa sana atakwenda kulifanya Mwanza tarehe 24 mwezi wa 6. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana, injinia unaweza kumwambia mtazamaji kwamba ni kongamano ina gani, litakuwaje na lengo lake ni nini, na watu wote wakandaziwa na mikoa yote ya jirani. Mtazamaji, habari njema kwenu. Injinia unaweza kutufahamisha chochote kuhusiana na kongamano hili? Tarehe 24 mwezi wa 6 kuna kongamano kubwa, kwamba tumekuwa tukifanya makongamano mengi hapa. Tulifanya da makongamano ya kutosha, tumeenda Bukoba pia, na tumegundua kwamba kanda ya ziwa bado kuna mahitaji makubwa. Tunaanzia kule tu, lakini Tanzania nzima bado kuna mahitaji makubwa, Zanzibar, Kusini. Lakini kwa safari hii lazima tuanzie wapi? Tunachagua pa kuanzia, tumesagua Mwanza. Lakini Mwanza itakuwa na kitovu cha kukaribisha watu wote, viunga vyote vinavyokaribisha Mwanza. Tunawakaribisha Mwanza kwa sababu ni sehemu ambayo inafikika na ni kama katikati hivi. Hapa tunaongelea mkoa wa Mara, Serengeti, kuanzia Simiyu, tukija visiwani vyote. Visiwani tunasikia umeme umesambaa sana. Pia na visiwani tunahitaji kuonana nao, tuzungumze, tubadilishane uzoefu. Hapa kutoka Nansio, visiwa vya Kome, Ukerewe, tutakuwa na Bunda, Serengeti, na wote ambao wako karibu pale, hata wa mbali, kwa sababu kuna kongamano letu moja ndao alitoka Mara. Kwa hiyo inawezekana alitoka Mara mpaka Dar. Inawezekana pia ukatoka Kigoma ukaja Mwanza. Na kizuri zaidi sasa, Gear Consulting Engineers Limited, ambayo mimi mwenyewe ndo mkurugenzi, imeamua kudhamini haya makongamano baada ya kuona kwamba ni vyema hii elimu ifike kwa wote ambao wanahitaji kuisikia. Na atakayewahi, kwa sababu sasa hivi tumeshapata idadi kubwa tu ya watu, ina maana yule atakayewahi ndo atahudumia mapema. Kwa kizungu tungesema first in, first served. Nafasi ni chache, tunategemea kuwa na watu kama 150 mpaka 200. Kwa hiyo ni vizuri ukajisajili kwa namba hizo zinazopita hapo juu. Na cha kukumbuka kizuri zaidi, kwa sababu tumesema Gear Consulting Engineers Limited imedhamini, kiingilio kitakuwa ni bure. Utapata cheti cha kushiriki na chakula pia utapata. Ila kitabu kitakuwepo ambacho maelezo zaidi utapata kutokana kwenye hizo simu ambazo zinapita pale, namba za simu. Una vizuri zaidi utume SMS upate maelekezo ya kutosha kuhusiana na hilo kongamano. Kama ni mdau wa hayo maeneo hata mbali, inawezekana ukafunga safari pia. Na sisi tunafunga safari, tunatoka Dar tunaenda Mwanza. Kwa hiyo ishangazi wewe kutoka Kilimanjaro kwenda Mwanza, karibuni wote. Kongamano kubwa la wadau umeme ambalo litafanyika pale Mwanza tarehe 24 mwezi wa 6, bure. Na namba ya kujisajili, tuma jina lako kwenye namba hiyo ambayo inaonekana hapo, ili uweze kupata nafasi ya kushiriki, kwa sababu kongamano hili litahusisha kama ulivyosikia nyingine ya mikoa yote: Simiyu, Geita, Kagera, Shinyanga. Yote ni maeneo ambayo yanafikika kirahisi zaidi Mwanza. Unaweza kufika pale ukapata elimu ya bure kuhusiana na mambo yote yanayohusiana na umeme. Hata kama uwe hauna utaalamu wa umeme, tunazozungumzia ni kwamba ukielewa misingi ya umeme, hasa mafundi, unaweza kutusaidia sana. Watu wengi ambao mnatusaidia sisi kutungia umeme na mkatushauri vitu vizuri sana. Leo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na radi. Umesikia vitu vingi sana kutokea hapo ni kipindi cha Tafalangu. Mimi naitwa Donald Mtani, kwa niaba ya engineer Warda Esther na nyuma kamera ni Vincent Mputa. Sema asante sana. Taifa Langu.